the president kwa mrengo yake. Naona ulize Raila pande hii na mrengo yake. Na unakataa na Anyang'e mwenyewe amesema amekubali amekuja kwa mita na amesema he wrote a letter saying don't release those people because they are too dangerous to the country. Na wewe unataka kuvuvu nini tena nyingine? Yeye ndiye amekubali. He came for 13 reasons. Sijui what ile kitu tunaza kusema ni ndugu yangu. Mambo ya kusema ati Kalonzo alienda shambulio alishindwa na mlikuwa mnaita mliita hata yeye watermelon. Ngoja mliita yeye watermelon. Na mlikuwa mnasema mna Kalonzo akitumwa na Kibaki mnasema yeye anatenda kutafuta nini huko? Hii ni ni wawachi sijui hii ni nini wafungwe. Sasa when kotini ya Hague hawakuwa na jurisdiction ya kukataza deputy president na president yake wafaie kiti. Katiba yetu tena haikuwa inakataza. Tukaenda kwa meza. Inakataza chapter 6. Tukaenda kwa meza. Haikataza. Tulienda hata tukoka kwa kotini na tukaenda kwa meza. Tukasema what is there is because Raila pande hii anakataa. Pia nu pande hii imeshindwa. Tutajitetea. Tukasema numbers cannot lie. Uhuru Kenyatta bring you us here. Ruto bring you us here. We go on the table. Ruto akaleta yake, Uhuru akaleta yake. So the problem here is Ruto alikuwa ameanza kesi yake. Uhuru Kenyatta hakuwa ameanza. Ndio imeisha yake mapema kwa sababu hakuwa ameanza. Ruto yake ilikuwa ime take off. So tukienda election Ruto was already alikuwa anaendelea na kesi kotini. Na akafatika au akawa deputy president. Kitu mwingine akaendelea na Uhuru paka hiyo kesi yake ikawa withdraw. Saa hii serikali ya Kenya hailali inaendelea na kutetea deputy president. That is why walikuwa UN juicy. Baka hata unaona hata Museveni chana na Zambia wametumana ma Attorney General yao waungane na ICC na African state of states. African countries waende Hague wawe friends ya kotini ya Hague. Ile kitu tunataka kusema ni ndugu zangu. When you are a friend of somebody, akianguka kwa shimo, usicheke. Ruta one time said, by the time nitamaliza hii kesi yangu, nikipanda ndege kutoka Hague, kuna wale watapanda ndege wakienda. And I hope you remember that. So I know, by the time Ruta atawachiliwa, Raila Amolo Odinga, iwe ni garua akiangopa ni haya. So bwana panga asante sana Ben. Vile nilivyosema, Kenya shida ile tuko nayo ni hii ambao sasa Jubilee members wako nayo, yani watu ambao kuelewa haraka mambo vile ninavyofanya kufaa kwa inachukua muda, na mimi naongea moja kwa moja kulingana na katiba. Unajua kwa mfano wewe ukikosa na bibi yako leo na kuache kabisa naenda olewe na mwingine, akipatikana sikilo unamsaidia huko mahali ameenda kuolewa ama anasaidia yule bwana ambaye anaishi naye sasa hiyo? That is the issue. Adeleni yule mtu wa ODM ambaye alitajwa na akabaki katika ODM na party ya ODM ikatoa lawyer, tunasema ya kwamba mtu akikiwa kwa mtu akiwa na case uwezi paliza kesi na kuenda kukimbia vile mambo walikuwa na kibeko msitu huko na unawacha kesi pande hii. Unaenda kotini, unaenda na lawyer, na unafanya kesi na unafanya kesi na unashinda kesi. Mimi nasema hivi. Hawana haja ya kudai kwamba prime minister angesaidia William Ruto. Na tayari walienda katika communities, walienda wakakusanya committee wakasema mkichagua hawa vijana wawili, kesi haiko anaenda kumaliza kwa sababu hii kesi kumalizike lazima uwe tu rais. Mkuu kwa serikali ndio itakwisha. Hiyo ndio sababu waliungana kumaliza ile kesi. Na Raila Kabaki akiwa sasa hayuko kwa serikali. Kama walijua lazima uwe rais ndio umalize kesi. Na kweli rais amemaliza yake. Raila angesaidia yeye amalize nini na yeye si rais? Na ndio sababu tunasema wale ambao walifix Ruto, hata kama kulisu government ilikuwa inaendelea, kulikuwa na hiyo kulisu ni kulikuwa na mafutano. Kuna watu wa Kibaki na kuna watu wa bwana Raila, prime minister. Na ukumbuke ni rais alikuwa in charge ya security na kila kitu. NSIS, uchunguzi yote ambao inafanya na CID, upande wa CID, direction tukuta State House. Na ukumbuke kuna usaidizi ulitoka kwa serikali yenyewe na serikali prime minister ofisi yake haikuwa na CID, haikuwa na control CID. Kwa hivyo tunasema hivi. Imesemekana na lawyer wa Ruto kwamba wale wamekufix
ni wale uko nao kwa serikali sahihi ya Jubilee hiyo yako hiyo. Na hao watu wote ambao wametajwa hawakuwa mrengo wa Raila wakati wa Grand Coalition. Wote walikuwa upande wa Uhuru, maana Uhuru na Kibaki walikuwa kitu kimoja. Kwa hivyo hii mambo ya kulialia mkisindwa kusaidia Ruto kwa sababu TNA hawataki kusaidia Ruto. Wacha niambie ndugu yangu. TNA hawako tayari kusaidia Ruto. Kama wako tayari kusaidia Ruto hata mimi ni alitukua na ODM. Na hata sasa bado najua ni mtu ambaye ni rafiki yetu. Lakini wale wanataka kumsaidia wafuate mrengo ile ile moja. Kama Raila ndiye anasaidia watu na kutoa watu katika Hague, kama yeye angetoa Uhuru then mngesema atoe hata Ruto. Lakini nani ametoa rais, mheshimiwa rais? Ni yeye mwenyewe na kushimia nguvu. Wacha nimalize nikisema hivi. Nirekebisha mali. Wacha niseme hivi. Leo watu wa Ruto walikuwa wanasema waliona rais akitembea akiconsult wale marais wa Afrika nzima ili wasaidie ile kesi. Na ikiwa wewe lazima uwe rais ndio uconsult Mugabe na kadhalika na wengine, then Raila hana power ya consult wa head of state wa Afrika. Na ndipo sababu muliungana mchukue serikali mulisi hizo kesi. Tunataka kuona mzimalisa na sisi tutakuwa very happy kama watu wa ODM na CORD kwamba mtu wetu ambaye amebaki na kesi mmemsaidia na ametoka mnake hiyo power mulinyakua na mkachukua na mko nayo. Good closing remarks. Mimi naona hivi. Kama ndugu zetu in just 30 seconds closing remarks. Wanaomba msaada kwa siri. Na si makosa kuomba msaada, lakini mkuje openly. Two. Wacheni kushinda mkizinzia ukiona kitanda. Ukweli mnajua ni nani alipicks nani. Je, kama mlikubaliana kwamba tukiingia pale tutaenda kumaliza. Mkituchagua tu kesi ya Uhuru itaisha na Ruto ishe. Kwa nini tena mnaomba msaada? Simumalize kazi yenu bila matatizo. 3 ambaye ni ya mwisho, hiyo ndio neno la mwisho. Mna shida mkiuliza nani anapix. Maombi ya wakale mimi nilikubaliana naye. Waliomba maombi kama ile ambayo waomba ukambani. Wakaomba usiku. The following day mwenye kumupix alijitambulisha. Kwa hivyo tafadhali kabla mjaanza kuona wengine, kwanza ng'anganeni na huyu kulia. Mkienda mumuulize mwenzako kwa wapi mumuite. Lakini Raila ni ngumu, huyu mwelewe ni baba wa Kenya. Haya, asante sana. Parting shot, 30 seconds tafadhali. Nimefurahi sana na mwenzangu, nimesikia wakisema Raila alibaki sijui na wale wakiwa wamebaki ODM waliwasaidia. Ni pole ndugu yangu kwa bie. Shida ile iko na Ruto. Hata kama alifixiwa na watu wa PNU. Asante. Hata kama alifixiwa, manake tulikuwa kwa siasa. Yale mumeongezea na kuandikia koti ya Hague. Ndio baya kuliko ile mulimpeleka. Ilikuwa imeandikwa na Ruto. Manake wakati unaandika barua na ama Anyang' Nyong'o walipoandika barua kusema these people they were dangerous. Hao watu wanastahili kuwa ndani. Ni kweli. Wanastahili kuwa ndani, mtu alikusaidia. Nataka niwaambie hivi. Wacheni kukaa kama karuru, mnajificha ndani ya gunia. Na mnajua ile kazi mnafanya. Tunajua hamurali. Tunajua kona hizi zote mnapiga. Tuko na intelligent, tuko na kila kitu, tunajua everything. So please my friends, wacheni kuigiria mambo ya kesi ya Ruto. Mwende mseme yenyu yale mlifanya, manake yale machafu makubwa mmefanya ndio inasumbua Ruto saa hii. Si yale ya Moses Kuria. Asante sana. Aya Mr. Angetich, your parting remarks. Asante sana. Ile kitu ningeomba wenzangu ni hii. Sisi tuliamua tupambane na kesi. Na mtu waachie time tutamaliza hiyo kesi. Yesu sana sana. Pili. Asante. Asante. Yule mtu tunajua kabisa alitukosea. Ni Raila Amolo Odinga. Poleni. Ingine ni hii. Hii mlitoroka bwana. Ingine ni hii. Ulitoroka Raila. Ngoja, ingine ni hii. Kama tuli sio ati tulitoroka Raila. Mama Raila anataka tena nirudie kwa. Ngoja. Sikiza. Raila the problem ni moja. Alianza kwanza kutuweka ukabila mingi. Ikaanza kueleza 41 against 1. Ndako nikuonyeshe saidi sahi. Alichukua Ruto pande hii, tawala Rift Valley, Mutavati huko, Ngilu pande hiyo nyingine,
alafu akuja hiyo inaitwa party structure. Ngoja hata kama ni party structure ndio ilianza hiyo maneno tukakuja that what one against one akakuja akawekea Ruto sasa apewe msalaba yake ambaye Ruto anapewa msalaba ya Raila Amolo Odinga na Kenya msima na paite tan Ruto na mimi naomba akimaliza I may compare with the greatness. Thank you. Well, we come to the end of Bunge la Mwananchi tonight, and join us for our next episode. I've been your host, Bernard Nyanje. Thank you. Thank you very much.